Kasi meri ni mo na nga sa pinili niya tatari. Chupa kini to kay jo na ko na sa. Peter mo na ni atano. Wasa chinge ni ka ko na dale. Pece il fuoco di Atano, preso un buco mi taccio, ma non lo taccio. Comunque, hapa hapa amico, che è la polimonia sana, è la polimonia più rizzi, è la rubata che passa in fa, e la madre si deve essere ancora sana. Aliamo, alegre madonna, pure mi riesce a spihaba, maji yapo kwa wingi, kazi ya Mungu siku zote haina makosa. Mwenzangu Mwangi alikuwa anasema ikinyesha namna hii inaweza hata mambo ya shemi, japo naona maji kidogo sana. Wanakuja sasa pale, imesalia takribani mizunguko mitatu ama miwili na kitu. Ndio hayo sasa mambo yanaendelea. Binti hawa walio na chini ya miaka 18 kama nilivyokutania, yupo Mary Nyaroke, yupo Sharon Chepkemoi, yupo Mariam Chemtai, yupo Jasita Kabindu, yupo Regina Lemoricho, yupo Diana Jeto, Janet Jekoech, Emily Wailimu, Rilenta Mrube, yupo Aidera Kinyanjui. Wote hawa wanashiriki mashindano haya mita 1500 wanariadha walio na miaka chini ya 18. Kumbuka leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Hatuandiki na mate leo, maana wino upo, mshindi lazima apatikane. Na wanavyosema Waswahili, homa chana chema upishwa pete. Haya, wanakuja sasa kwenda mzunguko wa mwisho. Hapa ndipo yamjambo ikilia ina jambo. Haya, wameanza kuletana sasa, naona moja mbili tatu nne, wanatafutana kasi kabisa pale. Haya, imesalia takribani mita 200 sasa. Naona yule alikuwa anaongoza sasa kidogo, anataka kufuatwa karibu. Kumbuka muda wa kufuzu kabiliuza na wakaiji katia tikiti, basi ndio huyo taweza kuwafahamisha. Haya, amekataa kabisa sasa, chini ya mita 100 wakuja nyumbani sasa. Wabibi ambayo wamekopigia ni makofi wapo kule nyumbani. Binti 1500 wanariadha walio na miaka chini ya miaka 18 ndio hiyo inakuja kutamatika. Dakika 4:23.66. Marhaba kabisa. Naona tayari wanariadha wa mbio mita 1500 wanariadha walio chini ya